I promise you, kitu moja mimi napatia word yangu kwa watu ya Taita. Sisi tabadilisha maisha yetu hapa ya maisha yetu. Sisi tafuguza kwa English watu nasema, to born poor is not your fault. To born poor is not your fault, but to die poor is your fault. Sisi tafanya kazi pamoja, hata Samruda taandalia na kazi yake, lakini kama Samruda, sisi tatangleza istri ni Samruda. Naelewa? Watoto hii Gen Z, mimi nasema, mimi kushaona toto moja hapa, Mustafa, huyu, mimi naona hapa tu bado wana kuja hapa. Sasa mimi nataka moja iko 20 hapa, lakini mimi nataka yena aleza kama anakuisha badiliza maisha yake na Devki. Kwa majina mimi naitwa Mustafa Jamal. Mimi ni mzaliwa Voi, mamangu ni Mtaita na babangu ni Mwindi. Bibi yangu anatoka hapa kwa Wemo Kulila Gazi. Boss Mr. Guru, ule utajiri mnaoona hapa Mustafa umetoka kwa Mr. Guru. Mimi 2001 na mbungu wa Voi atakuwa ni mshahidi wangu. Karibu na nyumba yao nilikuwa na yadi ya scrap metal, na hapo ndo nilikuwa napeleka chuma yangu yote kwa Mr. Guru David, na pesa yote yeye ndo alikuwa ananipatia. Leo mimi ndani ya Deviki niko na excavators, niko na tippers, nimeajiri vijana zaidi ya 200 na kwa uwezo wa Mungu na imani Guru amefika hapa, tutaweza kwenda mbali. Ya mwisho nataka niongee Guru na wakujaa, ni watu wamejiweka chini, wako na mali na uwezo na vyeo, lakini wametushikilia sisi wanyonge na wameletwa na Mungu kutukomboa. Sisi kama vijana tukubali kukombolewa, tulinde ardhi zetu tuweze ku add value. Mahali yakishushe tungeomba, mimi nataka kuwapatia tu akili moja. Samruda kama mahali yako tunashukuru waendelee. Mwashako nafikiri umesema kitu mzuri. Tungeomba pale kishushe kukatwe blocks. Artisanal miners wapewe nafasi waweze kuchimba iron ore. Manake Mr. Guru anataka 100,000 metric tons per month. Samruda anaweza kutoa 10,000 peke yake. Tukiweza kuweka watu wengi tuta meet target, county government ita make revenue, tutapata royalty ya pesa yetu, revenue itapatikana na tutaajiri watu wengi. Kwa hiyo machache boss, kwa heshima yako nashukuru. Asante. Asante. Inshallah. So, iko jenzi mingi sana, lakini leo mimi kushaona huyu moja, na mimi pia likuwa jenzi. Nataka ongea kitu moja kwa watoto ya hapa, ile youngsters. Mimi likuwa nakuja sijui miaka 10 napita hapa Voi University. Mimi likuwa naongea huko kwa na watoto, nasema hii hapa iko shida gani? Iko mountain mingi Mungu nakushapatia. Iko kitu, kila kitu iko hapa dani. Mungu ndio natafuta, mimi nasema wewe ndio enda huko natafuta. So mimi kisha kuja hapa na sisi tatafuta hiyo pamoja. Kweli Mungu hapana aweza kuja, Jesus hawezi kuja hapa anasema chukua hiyo chakula wekula, si ndio? Lakini mimi nasema kitu moja, mimi ni pastor pia, hata naweza ongea paka governor. Bana governor iko na bibi hapa. Bibi first lady kisha kuja hapa. So hakuna haraka, sasa sisi wacha naongea. So mimi nasema kitu moja, Mungu ni ile mtu unaona Mungu kwa watu. Mimi nasema kitu moja, sisi naongea tu. Kama mimi hapa naona Mungu kwa mtu ile anasimama huko, ile anatembea huko, ile anakaa huko, hawezi ona huko kwa kanisa. Sababu gani? Ile Mungu natangleza toka hiyo to mpaka hiyo niole